بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. Welcome back to DC Podcast, your number one دعوة podcast. Today with me is an imam, a da'i, a sheikh in his area. Someone majority of the people in the area of Tasia look up to as a role model. We have a very wonderful program for you, and we hope inshallah you will be with us until the end. Without taking much of your time, I would like to first of all welcome my guest, Sheikh Imam Mahmoud. Naam. Karibu sana. Salimia watazamaji. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala ashraf al-anbiya nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Imam, naam. Watu wengi wanauliza Mahmoud ni nani? Ndiyo. Na Mahmoud ametoka wapi? Ndiyo. Sasa tungependa kidogo utupatie nubdha kidogo kuhusu Mahmoud ni nani? Mahmoud ametoka wapi? Bismillah. Ndiyo. Mahmoud kwanza ni imam wa Tasia, msikiti ambaye inaitwa Aqsa. Na alhamdulillah kwa jina, yani maana yake inaitwa Mahmoud Sharif Hussein. Ya umetoka wapi Mahmoud Sharif Hussein? Naam, yani maana yake nimetoka vile nimesema, naam, ni kutoka Tasia Mbakasi. Naam, ni imam wa msikiti. Yeah. So sasa mtu akitaka kujua kwa mfano Mahmoud Sharif Hussein. Ndio. Ambaye alisomea wapi? Mm. Alianza wapi masomo yake? Ndio. History yake kidogo kuanzia labda kwa utotoni. Tungependa kujua hiyo. Sawa. Mashi. Kwanza kabisa mimi ni yani maana yake mzaliwa wa county ya Marsabit. Okay. Nimezaliwa Marsabit, sehemu inaitwa Saku town. Na alhamdulillah tangu nizaliwe nilikuwa katika masomo. Mashallah. Na nimeanza alhamdulillah masomo yangu ya msingi kuanzia primary. Mashallah. Kisha baada ya kumaliza primary, yani maana yake nikaelekea katika tahfidhi. Mashallah. So mwaka ambaye nimeenda tahfidhi ilikuwa mwaka ya 2002. Yani mpaka 2004, yani maana yake ilikuwa tahfidhi al-Falah Isiolo. Mashallah. Kisha baada dalika, baada ya kumaliza tahfidhi nikaelekea markaz tauhid ambaye iko yani maana yake South Coast ya Mombasa. Katika sehemu, naam, yani katika kaunti ya Kwale, nikaweza inshallah ku naam yani kumaliza masomo ya mtawasit na thanawi katika naam yani katika hiyo markaz, na nikatakharaj yani maana yake nikamaliza masomo yangu mwaka ambao ilikuwa 2009. Mashallah. Sasa mtu akitaka kujua, naam, town hiyo markaz tauhid iko town gani? Ndio. Ndio, Kwale ni kaunti. Ndio. Na South Coast ni mahali kubwa. Mahali kubwa sana. Sasa jina hiyo town, unajua kuna mtu labda ndiyo angependa kupeleka mtoto yake, ama kuna mtu ambaye labda ako na morali ya kwenda kusoma. Ndiyo. Na amesikia kuhusu Markaz Tauhid. So ungetuambia town at least ikuwe rahisi kwake. Ndiyo. Town town ambaye markaz inapatikana inaitwa Maganya Kulu. Maganya Kulu. Ndiyo, Maganya Kulu. Hapo ndio inapatikana katika kaunti ya Kwale. Mashallah. Na kisha baada hiyo, kisha baada hiyo yani maana yake nikaweza ku yani kuongeza masomo katika nchi ya Saudia. Inshallah. Yani maana yake Jamia Islamia, na alhamdulillah nimekubaliwa mwaka wa 2010 na nika naam yani maana yake nikaweza kumaliza masomo yangu ya degree ambayo ni sharia. Kisha baada dalika nika yani maana yake nikaongeza masomo pia katika upande wa master na nikamaliza Islamic Economics, yani alhamdulillah. So hiyo ndo yani maana yake mukhtasar ya naam yani maana yake ya maisha ya Mahmoud na mali ametoka na mali yako sahi, mashaallah. Zakra. Sasa kidogo lao Sheikh ungetueleza jani yako kukua imam. Vile ulirudi kutoka Jamia Islamia baada ya kumaliza masomo yako ya masters. Ndio. Uliporudi Kenya, nini ilikupatia motisha paka ukakuja kuamua kuwa imam? Wallahi kwanza kabisa mimi nilikuwa sitaraji kuwa imam. Okay. Yani vile nilimaliza, yani maana yake nilikuwa natarajia tu kufanya kazi ya da'wa yani kama wenzangu tu, lakini kwa bahati mzuri baada ya kumaliza Jamia Islamia na kuelekea nyumbani, yani takriban nimekaa nafikiri mwezi tatu, baada ya kukaa mwezi tatu nikaamua kurudi yani maana yake upande ya Nairobi kwa sababu ya kutafuta kazi. Na kabla sijakuwa imam nilikuwa nafundisha yani maana yake markaz ya Qur'anul Karim, yani maana yake ambayo kwa Mudhaiga ya Qari Hussein. Sahih. So nilifundisha hapa takriban yani maana yake mwaka mzima.
Mashallah. Na mwaka mzima kabla sijakuwa imam. Kisha vile nimekuwa imam, ilikuwa ni amri ya Mungu tuseme. Kwa sababu ile sehemu ambayo nilikuwa nakaa, yani maana yake nilikuwa nashiriki katika kutoa darsa, yani maana yake ahyanan ile kusalisha. Idhan baada imam, yani maana yake ambaye alikuwa mbele yako kuondoka, basi watu waliona tu, yani maana yake sheikh maana yake ile kuendelea na imam anaweza. So hivyo ndo nikakuwa imam. Mashallah, mashallah. Umesema kitu mzuri sana na, ya kuwa baada ya kurudi kutoka nyumbani ndio umekaa mwezi tatu ulikuja ndio ukaanza kazi ya kufunza Qur'an. Ndiyo. Na watu wengi wako na fahamu duni ndio kuhusiana na kufunza Qur'an. Sawa. Lao kidogo ungetuambia fadhila ya mtu kusoma Qur'an na kufunza Qur'an, ingekuwa nzuri watazamaji wasikie. Mashallah. Naam, yani vile imekuja katika hadithi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka maana hadithi ya نعم من كتب كمان حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه سيما خيركم من تعلم القرآن وعلمه بوروينو يعني معناك نقول متى امباي يعني معناك مسوم القرآن كيشا كفندشانا وبورا نعم يعني معناك وبوروينو يعني معناك ني متى امباي معناك مسوم القرآن كيشا كفندشانا ولذلك متى يوتي معناك انكم معلم القرآن يعني كوانزا نفني كازي نزوري وسبابو هو متى نعم يعني الى بعد كفندشوا اتقوا يعني معناك ني yani kama sadaqa tunjaria kwake unajua yani yes. Yani madama yani ile mwanzo kifundisha inahitaji ikhlas kwa sababu mara mingi labda watu wanafundisha Qur'an kwa sababu labda itwe qari au kwa sababu ujulikani yes. So kitu muhimu kama mtu atakuwa na ikhlas katika ile kufundisha Qur'an na akafundisha yani maana yake namna inatakiwa basi mtu naam yani maana yake mtu kama huyo basi atakuwa juu ya khair mashaallah na ubora hii imekuwa ni ubora mbele ya Mwenyezi Mungu naam. So watu wasikwe wanaangalia ma sheikh wale maalim ambao wanafunza Qur'an kwa macho ya duni kwa sababu mbele ya Mungu hao ni watu bora zaidi. Kabisa kabisa. Naam, yani maana yake ni watu ambao kuna daraja. Mashaallah. Naam. Sheikh, ningependa nao wewe kama imam. Naam. Na watu wa tasia wanaangalia wanakuchukulia kama mfano bora kwao. Ndio. Wewe ndio unawafunza mambo ya khair, wewe ndio unaongoza katika swala na nini. Ndio. Nasiha yako kwa watu wa tasia hususan na kwa Waislamu wote umuman generally ingekuwa nini, ungependa kupatia advice Muislamu yule mtu Muislamu yani routine yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, jambo gani ambalo ni la bora ambaye mtu kama huyu anafaa kutilia maanani kwa hiyo siku yake? Naam. Kwanza kabisa inshallah Muislamu akiamka asubuhi, yani baada ya kuamka, yani mwanzo anatakiwa kusema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Mashallah. Yani kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani ambaye maana yake amempatia yani maana yake nafasi ya kuishi. Sahihi. Kisha baada dalika Muislamu kama huyu baada ya kuondoka na kusema dua kama hii moja naam, yani maana yake anaelekea katika masala ya kutawadha yani naam, kwa sababu ya kujiandaa salatu al-fajr. Sahihi. Na ikiwezekana kabla dhalika, yani maana yake kama ni mtu yani maana yake atakuwa na bidii zaidi kama anaweza mke qiyamul layl, yani maana yake akuwe na wirdi yake ya qiyamul layl. Kisha baada dhalika kabla ya salatu al-fajri aweze kufanya istighfar. Naam, yani vile imekuja ni maana yake wal mustaghfirina bil ashar, wale ambao kwamba wanafanya istighfar wakati wa asubuhi. Kisha baada dhalika atelekea yani katika naam, yani katika ile kutekeleza salatu al-fajri katika jamaa, na hapo ndo kuna kazi kwa sababu yani yani maana yake utakuta mara mingi watu katika mambo ya dunia yani maana yake wanaweka wakati maalum yani time yani maana yake wanakeep time, lakini katika prayer mtu anaweza yani sala anawaacha hata bila kujali. Idan kitu yani maana yake muhimu kwa Muislamu akitaka baraka katika siku yake aanze sala naam, yani ile ni sala ya asubuhi katika jamaa. Akisala naam, yani maana yake akisali salatu al-fajr katika jamaa, katika ile fadhila kwanza anapata anakuwa fi dhimmatillah, yani maana yake anakuwa katika yani maana yake ile protection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan mtu kama huyu hatapatikana na shida wala tabu. Naam, mashaallah. Pili yani naam, yani baada ya kusali salatu al-fajr yani kama kawaida atabaki msikitini akiongoja shuruq. Yes, unajua shuruq kwa Kiswahili shuruq yani maana yake atongoja yani mpaka jua ichomoze. Naam, yani maana yake akai msikitini baada ya sala yani kama hana kazi yote au labda kama hana haraka akae msikitini, na kisha baada dalika yani maana yake ongoje mpaka ile wakati ya shuruq yani na shuruq yani maana yake ni ile jua kuchomoza. Sasa ukisema kukaa watu wengi wanazafikiria ni kukaa tu na kupiga gumzo. Naam. Story watu wako wa story. Naam. Sasa mtu sile anakaa kuongoje ile shuruq. Naam. Jambo gani nzuri ingefaa kufanya? Wallahi kwanza kabisa anatakiwa mtu kama huyu yani maana yake ile kufanya adhkari ya baada ya sala. Naam, yani maana yake anza na adhkari ya baada ya sala, na hizi adhkari ziko tofauti. Okay. Yani mtu labda kama akona haraka zaidi maana yake unaweza fanya subhanallahi 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10.
Naam, lakini bora zaidi ni mtu kufanya subhanallah, yani ile, yani maana yake mara 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar, yani 33, kisha anamaliza na la ilaha illa wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. Idhan, baada ya kumaliza yani maana yake adhkari ya sala, basi mtu kama huyu ataelekea kusoma adhkari ya asubuhi. Naam, kwa sababu sisi alhamdulillah, yani maana yake dini yetu, yani maana yake imetufundisha kila kitu. Idhan, tumefundishwa baada ya kuamka usingizi, yani maana yake kuna dua wakati, yani maana yake ukiingia katika msikiti kuna dua. Idhan, hivyo pia baada ya asubuhi kuna dua adhkaru sabah. Na katika adhkaru sabah, yani maana yake muhimu zaidi, mtu anatakiwa kuanza na ayatul kursi. Very good. Naam, ayatul kursi, kwa sababu ayatul kursi ni katika aya kubwa ndani ya Qur'an. Na kwa sababu ni aya kubwa, kwa sababu iko na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifati zake. Idhan, walidhalika muislamu yote maana yake ambaye atasoma ayatul kursi baada ya sala, hakuna kitu inamzuia kuingia katika janna isipokuwa kifo. Idhan, kwanza ataanza na ayatul kursi, kisha baada dalika atasoma yani manake suratul ikhlas na mu'awidhatain, yani manake naam yani birabbil falaq na sura ya naam yani birab naam yani suratul ikhlas na birabbil falaq na birabbil nas qulallahu qulallahu falaq na birabbil nas. Naam, kisha baada dalika kimaliza na hiyo, yani manake ataanza kusoma zile adhkar zingine, subhana wa asbahal mulku lillah. Idhan, ziko mingi. Idhan, yani manake ni muislamu, yani manake juu yake kujifundisha hizi adhkar, yani manake ni muhimu zaidi, kwa sababu kwanza inakuwa kinga kwake. Naam, yani naam, kwa sababu nakuta leo katika mujitama watu mara mingi yani wanakuwa na shida, yani utakuta mtu anakuambia yani maana yake kuna ile nini, kuna masala ya aina hasad, unajua yani maana yake imekithiri sana katika mujitama kabisa, na yani maana yake imechangiwa na kwa sababu ya kuacha hizi aurat, unajua yani maana yake watu wameghafilika, hawasomi dhikri, au labda mtu anasoma dhikri lakini kalbi yake iko ghafili, unajua yani maana yake hayuko, yani maana yake wakati ambaye anasoma atadabbar hizi maani. Walidhalika mathalan katika adhkaru sabah, yani maana yake nikiongezea katika dhikri bora zaidi, yani maana yake katika adhkaru sabah ni ile kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulk wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir mara 100. Mashallah, hii dhikri mtu akisema iko na fadhila kubwa kabisa. Mashallah, kwanza kabisa yani maana yake inakinga huyu mtu yani kutokana na hiyo aini na hasad na uchawi, na hii ndio yani maana yake imeleta leo utata katika yani maana yake mujtama. Utakuta hata mara mingi watu kitu kidogo anasema ni aini, kitu kidogo anakuwa naam yani maana yake anasema ni hasad, na yani maana yake chanzo ya hii kitu nini, ni ile kuacha adhkar. Imma kwa sababu ya jahl, imma mtu kama huyu hajui faida hizi adhkar, imma kwa sababu ya ile ghafla, yani maana yake anakimbiza dunia, yani mtu amemaliza sala anakimbia moja kwa moja, hajui yani maana yake cha kufanya, yani kazi yake tu anaangalia dunia. Idhan, kitu muhimu natakiwa muislamu yani maana yake ile yani maana yake anze rutini yake na siku na hizo adhkar, kisha baada dalika yani maana yake anatakiwa kusoma wirdi yake ya Qur'an. Mashaallah, wirdi. Wirdi yani maana yake ni ile yani maana yake mtu kuchukua juzu maalum, yani naam yani portion maalum yani katika Qur'an, ima kama utaweza juzu moja, yes, yani kila siku. Kama huwezi basi yani at least yani maana yake matayassara, kiasi ambayo utaweza, ile Mungu amekurahisisha. Naam, yani na ni muhimu kwa muislamu yani maana yake kwa ile muda yani maana yake ataishi katika dunia yani kujifundisha Qur'an. Sio bora zaidi kwa muislamu baada ya kuwa muislamu na yani maana yake anakukaa katika ile hali ambayo kwamba yuko, yani maana yake lazima afanye bidii katika kujua Qur'an. Sahi. Kwa sababu hii Qur'an yani maana yake kwanza itakuwa ni nuru kwetu yani maana yake katika dunia. Sahi. Na pia katika kabri yani maana yake itakuwa ni nuru. Sahi. Na yaumul qiyama yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia yani panda katika zile daraja ya janna, yani maana yake nyumba yako itakuwa ni ile ya misho. Ila walidhalika hata sahaba radhiyallahu anhum, unajua labda kuna watu wengi wanasema Sheikh mimi ni mzee sahihi, yes, mifika miaka 50 miaka 60, sasa inakuwaje sasa masala kuhifadhi Qur'an? Tukiangalia sahaba radhiyallahu anhum takriban wote au yani maana yake wengi yao hawakuwa ni vijana, yani maana yake walikuwa ni wazee, lakini alhamdulillah kwa sababu ya ile himma ali. Sahihi. Idhan yani maana yake wametushinda na ile himma. Yeah. Sisi alhamdulillah himma yetu tumeika kwa dunia. Sahihi. Lakini upande ya ile kujifundisha dini yetu na kusoma Qur'an, hiyo tumeachia mashaikh, yani tumeachiwa yani maana yake watu fulani wanafanya kazi yao. Eh. Na hii ni jukumu ya kila mtu muislamu. Ni aibu kubwa sana muislamu yani maana yake utaishi katika hii dunia labda yani kwa muda ya miaka 50 60 70, kisha ukoondoka na yani maana yake hujajua Qur'an. Hii ni musiba kubwa kabisa, kwa sababu wallahi sote yani kwanza tunajua tutaondoka, unajua sote alhamdulillah tuko yani maana katika safari, yes, lakini cha msingi yani mtu ambaye kwamba ni aqil ni kuangalia ataondoka na nini. Kweli, idhan katika jambo ambaye maana yake itatusaidia huko mbele ni ile mtu yani maana yake ile kusoma Qur'an, yani maana yake na ile kujifundisha Qur'an. Idhan yani maana yake kwa naam yani kwanza nahusia
yani kwanza na usio wale ambao kwamba wananisikiza hawezi yani maana yake kutilia mkazo Qur'an. Yani maana yake tadrisan ile kusoma na ta'liman yani maana yake ile yani maana yake mafunzo pia mtu anatakiwa ile kujua tafsiri ya Qur'an kwa sababu ili ufahamu Qur'an mzuri yani maana yake lazima ujue tafsiri. Na alhamdulillah leo tafsiri ziko nyingi. Kuna tafsiri ya Kiswahili, kuna yani maana yake English na zinginezo hata ya Kisomali huko. Walidhalika hauna udhuru leo mtu kusema kwamba mathalan yani tafsiri ya juz'a mawjudi. Yani maana yake inakuwa ni kasal na ajiz kwako. Kwa sababu Qur'ani kumbila kuna tafsiri kumbila tu kweli. Idha inshallah nafikiri hiyo nitakumi hapa. Naam. Inshallah. Sasa Sheikh. Barakallahu fik. Unajua saa hizi katika maisha Watu wamekuwa very busy. Hasatan Nairobi maisha ni ngumu unajua. Mimi najua. Na watu wengi wanakuambia Sheikh unajua nimekuwa busy. Sheikh unajua nimekuwa busy. Ni kweli sina time. Sasa njia gani kama imam wewe? Ndio. Njia gani wa unaona ambaye ni nzuri na ni rahisi ya kurudisha watu kwanza kwenye msikiti? Ndio. Pili, warudi kikamilifu kwa dini yao. Ndio. Ndio waweze at least ile kitu umetuambia ya kuwa asubuhi akiamka anafanya adhkar kwanza anajitayarisha kwenda msikiti fajr na nini kisha anaenda msikiti anaswali kisha anaketi anafanya adhkar paka jua inachomoza ndo anatoka anaenda nyumbani kushughulika na mambo yake na katika siku yake pia anaweka portion kidogo ya kusoma Qur'an. Sasa vipi ndio njia rahisi ya kuvutia hawa watu kurudi kwa msikiti number 1 number 2 kuingia katika dini yao kikamilifu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia sisi kama Waislamu udhulu fi silmi kafa. Na sasa njia gani rahisi wewe kama imam ambaye umejaribu labda ama unaonelea katika experience yako ya kuwa watu wakitumia hii njia itakuwa rahisi kwa waislamu kurudi kwa dini yao kikamilifu? Na wala njia ni zaidi ya moja, lakini katika njia muhimu zaidi yani maana yake kwanza ni kupeana nasiha. Unajua yani maana yake mtu yani sote tunaghafilika sahihi na sote maana yake tunakuwa na makosa yes. No, lakini mzuri yani maana yake mtu baada ya kukosea yani baada kuingia katika makosa akirekebishwa rekebike. So cha msingi yani maana yake watu kama hawa yani maana yake ni kuwapatia nasiha yes. Tena yani maana yake unapatia nasiha yani katika njia ambayo inafaa, si unapeana nasiha na ukali. Unajua yani maana yake unasema labda unasimama katika msikiti unatoa nasiha na ukali na kadha, yani maana yake haitasaidia watu sahihi. Naam, idhan kitu muhimu yani maana yake natakiwa watu kama hawa kuwapatia nasiha na hasa labda kama utajua ni rafiki yako au ni mtu labda unaishi naye, yani maana yake bora zaidi unakaa naye, yani maana yake unamueleza kwamba yani dunia haiziisha. Unajua hizi yani maana yake hii kazi ya dunia haitaisha kabisa. Unajua kweli, idhan yani kitu muhimu yani maana yake yani kutenga time yako. Unajua yani maana yake kutenga time yako na wakati yako kwa ajili ya yani kwa ajili ya dini yako kwanza na kwa ajili ya akhera. Naam, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasema wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yaani maana yake usisahau yani maana yake nasibu yako ya dunia. Yes. Unajua yani maana yake ile kufanya kazi na kutafuta riziki ni kitu ambacho kwamba ni ya lazima. Yes. Lakini hiyo riziki na kazi yani maana yake isikushughulisha na ibada ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sawa. Naam, kwa sababu yani maana yake ni kitu mfano mzuri ukiona kama yani kama sahaba ni yani maana yake wote walikuwa ni yani maana yake watu ambao kwamba wanafanya kazi yes. Na ni watu ambao kwamba walikuwa labda hata wako na pesa zaidi yetu yeah. Lakini haijawashughulisha ibada ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kabisa. Naam, tukiona mfano mzuri kama yani maana yake kama Saidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa ni mtu ambao kwamba akona mali, unaona yeah. Idhan yani maana yake hiyo mali yake haijamzuia haijamzuia ile kufanya da'wa yani maana yake na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hasa tunaona wakati ambaye yani maana yake saa zote alikuwa ni mtu alikuwa anajitahidi sana kwa ibada. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuuliza sahaba yani maana yake man asbaha minkum sa'iman, unaona yani maana yake leo nani maana yake ameamka yani katika hali ya somo, basi akasema Abubakar ana, unaona yani maana yake manatba aljanaza leo nani yani maana yake mfuata janaza, akasema ana. Idha yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja amali zote akasema ni hii. Idha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hizi amali yani maana yake zikukusanyika kwa mtu, basi mtu kama huyo atakuwa mtu wa janna. Idha Abubakar yani tuangalie, alhamdulillah alikuwa ni mtu tajiri, lakini pamoja na hiyo nini hakuweza yani maana yake ile yani maana yake alitumia wakati yake mzuri. Idha hawa watu maana yake tunaambia hawa kwamba yani tutafute dunia, lakini pia tusisahau nini akhirah. Naam, yani katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema naam yani maana yake wala tajal ad-dunya akbar hammina. Yani naam yani Mwenyezi Mungu asifanye dunia ndio shughuli yetu kuu. Yani naam kuu. Yani maana yake ikuwe mtu saa zote yeye ni dunia tu. Akiamka asubuhi ni dunia, jioni ni dunia. Ila mtu kama huyu kama hali yake itakuwa hivyo,
yani maanake tunamwogopia ile hali hatari, na kwa sababu anaweza kufa katika hiyo hali ya bizi yake, labda sala imempita, unajua hana habari ya ibada, basi yani maanake itakuwa mwisho yake ni hatari. Idhan yani maanake inatakiwa mathalan kwa mtu ambaye labda anafanya kazi sawa, yani vile nimesema kama wakati asubuhi, yani before labda aanze kazi, yani maana yake anaweza soma Qur'an yake na kufanya dhikri zake, kisha baadaye akaenda kwa kazi, yani maana yake anaenda kazi, na kienda kazi yani maana yake naam, yani maana yake wakati wa dhuhur, yani maana yake naam, yani maana yake kizikana anakuja mapema, mathalan anakuja before adhan au baada ya adhan mubasharata, akona only 15 minutes, hiyo 15 minutes yani naam, yani bado anaweza fanya ibada, yani maana yake bado anasoma Qur'an, anaweza fanya dhikri, anaweza fanya dua na kadha. Idhan wakati iko mingi. Sahihi. Hata kuna sheikh mmoja alikuwa anasema, yani maana yake watu wanasema hatuna time, hatuna time sawa, lakini anasema time tuko nayo, time iko, lakini the way tunatumia time yetu ndio iko shida. So, time iko alhamdulillah. Sahaba radiyallahu anhu manake waliishi miaka 60 70 kama sisi tu. Lakini ile kitu ambayo wameachieve ni tofauti na sisi. Kwa sababu sisi kwanza tumeweka dunia mbili, tumeweka akhera nyuma. Na sahaba walishika nini? Yaani manake dunia na mkono kushoto na akhera na mkono kulia. Naam. Yaani manake walidhalika ndio wamefaulu. Idhan kuna sheikh manake alikuwa akichukua only 10 minutes. Yaani naam, yaani manake time yake before kulala dakika 10 peke yake, na aliweza kumaliza yaani manake Fathul Bari na vitabu nyingi. Subhanallah. Dakika 10. Naam, 10 minutes peke yake. Idhan kitu muhimu tunatakiwa, si mtu anasema hana time. Lazima watu yani manake ujiweke time. Naam, sacrifice time yako kwa ajili ya dini yako. Very good. Naam. Very good. Mashaallah. Sasa Sheikh ushatueleza njia rahisi ni kwanza ni kupatia tu nasiha. Na hii nasiha inakuwa bil hikma wal mawaidhati al hasana. Si ndio? Naam. Kisha pili ni watu kujitolea kwanza. Naam. Na vile ulisema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya. Watu wengi wamefahamu kitu makosa. Naam. Nasib katika lugha ya Kiarabu ni portion. Ni portion sawa. Ni chembe. Had. Naam. Sio nini yote. Sawa. Sasa sisi kama saizi umma, naam, tumechukulia hii masala ya nasib, nasib na maana ya nasib sa. Ni jamaa mimi nataka kwenda kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Naam. Sasa anakuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku mtu yuko kazini. Alafu anakuambia wala tansa nasibaka min. Sasa Sheikh, kweli ni nasibu kweli? Hiyo sio nasibu. Sasa vipi tutaelewa hii masala ya nasib? Tutaielewa jeje tu ielewe vile umesema, vile kina Abubakar walielewa, wakajua kuwa kuna wakati kidogo wa kazi na kutafuta riziki. Riziki ikipatikana kisha anatoka anafanya nini? Anarudi kwa ibada. Au tutagawanyaje wakati tuwe kama sasa imam? Mimi nimekukujia kwa mfano, mimi ni maamum na ninahitaji nasiha. Naam. Ungeniambia nijigawanye wakati yangu kivipi? Njia gani rahisi sahal ya mimi kugawanya wakati yangu, vile umenianzia asubuhi, ndio, vile umeniambia kuhusu dhuhur, ndio, yani wewe ungenipatia advice gani? Ndio. Mimi kama Muislamu ambaye nataka kureform, sawa, nataka kurudi katika njia iliyokuwa straight, nigawanye wakati yangu aje? Walai, kwanza kabisa yani maana yake natofautiana na watu. Okay. Yani maana yake kuna watu tofauti, kuna labda mtu mwanafunzi wa shule, yeah, yani kuna mtu labda ni naam, yani maana yake mfanyi biashara, kuna mtu anafanya kazi yake ya private. Idhan maana yake inategemea. Tuchukue mfano ni mfanyi kazi, kwa sababu unajua mwana biashara kazi yake yeye ndio boss, anafanya. Ndio boss. Anaweza jiwekea wakati wote. Ndio. Lakini yule mtu ambaye ameandikwa kazi, amewekewa kawaida na amewekewa sheria. Ndio. Kuanzia wakati hii mpaka wakati unafaa kuwa kazini. Ndio. Sasa mtu kama huyu anataka kureform na kurudi katika tariq. Ndio. Sasa mimi kwa mfano nimeandikwa kazi. Ndio. Nimekukujia kama imam. Ungenipatia advice gani? Mm. Kuna wakati ya kazi. Ndio. Na sasa kuna ile wakati yangu mwingine ya faragha. Ya faragha, sawa. Yes, sasa idhan yani kitu muhimu yani maana yake mtu kama huyo kwanza unamuuliza ile time ambayo kwamba kuna faragha. Mathalan, okay, Saturday Sunday nafikiri watu wengi hawaendi, yes, kazi au labda at least yani maana yake Sunday. Sunday. Idhan ile wakati ambaye naam yani maana yake kuna faragha. Sawa, labda ni jioni, unajua labda watu wanaanza kazi saa 2 kisha, yes, wanamaliza saa 11. Na ina saa 11. Idhan yani kumaanisha ile baina al-maghrib wa isha kuna time. Yes. Sawa, au baada ya isha kuna time. Yes. Idhan mtu kama huyu inshallah yani naam yani kwanza kabisa namwambia kwamba ile wakati ambayo kwamba maana yake ametumia katika kazi ni sawa, lakini pia atafute wakati ya nini ya kujifundisha dini yake. Very good. Naam, katika ile wakati ambayo kwamba labda yuko faragha awezi kutafuta kama ni sheikh au kama ni mtu ambaye kwamba labda ni naam yani maana yake mwalimu au mudarris awezi kumfundisha mambo yake ya dini. Very good. Naam, yani maana yake afai kusema labda baada ya kutoka katika kazi sasa amechoka nataka kuangalia TV na mambo mengine, aweza na kusoma. Kwa sababu ile katika yani maana yake msema mtu huweza pata ilmu na ile raha ya jism ya kwamba yani maana yake lazima ujitulie. Idhan yani maana yake kwanza kabisa mtu kama huyu kama atakuwa na time, ima ni siku ya Jumamosi au Jumapili,
yani manake anaweza ambiwa kwamba anaweza join classes mathalan kama ni mtu ambaye kwamba sana sana naona wale ambao kwa madrivatis kuna klasi yao huko kwetu alhamdulillah imeweza kupanga katika msikiti wale ambao kwa madrivatis yani manake wanaingia katika dini naam yani katika dini wako na klasi yao mashallah mwekea siku maalum iko siku maalum kama kuna kina mama ambao wanakaa nyumbani kuna wakati yao ya kusoma lisi wanasoma Qur'an lisi wanasoma hizo ila tisi yani naam yani vitu ambavyo kwamba ni mabadi katika dini yao idhan yani kila mtu manake anaweza pangiwa time lakini baada ya kujua ni mtu aina gani sawa mathalan wanafunzi sana sana tunawasaidia wakati ambao kwamba likizo mathalan likizo wanafunzi mara nyingi wanakuja kwetu tunawafundisha alhamdulillah ima ni mwezi moja tunaikia hawa daura sio daura naam ni seminar seminar naam tunaikia seminar idhan yani mtu ambaye kwamba labda anafanya kazi bila umesema na anatoka asubuhi na rudi jioni mtu kama huyu kitu ambaye kwamba yani maana yake anaweza usia kama atakapata nafasi wakati ambaye kwamba anaenda kazini ndio kuna wakati ambaye labda mtu anakuwa kwa matatu na nini kama wakati kama huyu anaweza tumia katika kusikiza durus mathalan alhamdulillah mtu akona gari yake unaweza weka darasa tu kama ni ile tafsiri ya Qur'an au labda kama ni darasa ya fiqh na kadha unaweka katika redio yako yani naam yani katika gari yako ukifika katika kazi alhamdulillah umefanya kisha baada dalik hata ukirudi yani maana unasikiza hata hiyo yenyewe ni time mashaallah hiyo yenyewe pia mtu anaweza faidika na hiyo wakati nyingine ni ile wakati ambaye kwa labda uko na faragha zaidi atakuja katika misikiti au sehemu ambaye kwa watu wanasoma na anasoma nao mashaallah Sheikh umegusia kitu nzuri naam na labda kuna watazamaji ambao wanasikiza na watafaidika na hii na labda mtoke area yenu ungependa kujua je katika msikiti wenu mko na taratibu ya durusu umeshatuambia kuna wakati holidays ya watoto vijana wale wana shule pia na kuna wakati wa mama mnaekea khas kuna wale ambao wamesilimu muslimu sasa je wale watu ambao ni wana biashara kwa mfano kuna wakati mnaeka kuna vitabu kidogo kidogo labda mnafunza wakati muayana ambaye si wakati wa kazi yani mtu anaweza kuja kuhudhuria naam iko darasa ambaye kwamba yani maana yake inapatikana katika asubuhi ya Jumamosi na Jumapili na yani maana yake inapatikana katika wakati Aisha pia Jumamosi na Jumapili mashaallah idhan asubuhi yani maana yake mara mingi tunafundisha vitabu za aqida very good kwa sababu unajua mtu asubuhi kiamko na ku active yes so alhamdulillah tunapatia tauhid na aqida sasa hapo kusema hiyo naam nilikuwa na swali nilikuwa nataka nikuulize naam mtu kama dai ndio kwa mfano ama upatane na rafiki yako mmoja ndio ambaye amepata msikiti ameappointiwa kama imam naam na ni mtu mgeni na anataka sasa katika hii msikiti hawa watu ambao wamempatia responsibility anataka kuwafaidisha jambo gani au kitu gani ungemhusia aanze naye kufunza maamumi mmoja naam wallahi kitu ya kwanza unajua kwanza kazi ya da'wa yani maana yake ni kazi nzuri sana yani maana yake yani kazi ya da'wa ni kazi ya anbiya alayhi salam yes na ni kazi ambaye yani maana yake ajira yake kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala idhan kitu ya kwanza mtu ambaye kwamba ni imam yani maana yake nitamwambia kwamba akuwe na ikhlas na ihtisab very good naam yani maana yake akuwe na ikhlas na ihtisab naam yani maana yake kwa Mwenyezi Mungu jalla wa ala kwa sababu akiwa na ikhlas na ihtisab hata akipata mathalan ile maudhi yani maana yake kutokamana na watu atavumilia na kwa sababu anajua anafanya kazi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu sahihi lakini kama yani maana yake amekuwa imam kwa sababu yani kuna kitu fulani labda anapata maslaha au kwa sababu anataka ile akuwe famous basi kazi ya da'wa itamshinda kwa sababu unajua mara mingi yani maana yake watu watakusifu alafu kisha kuangusha kweli bidan kitu muhimu natakiwa mtu kama huyu akuwe na response yani maana yake akuwe na nini yake ni nini akuwe na misingi yani maana yake akuwe kuna vitu anafuata ya kwanza vile nimesema ikhlas na ikhlas yani maana yake na ihtisab pili mtu kama huyu ambaye yani maana yake atakuwa imam yani maana yake anatakiwa kuwa na ilmu aiyo kwa sababu ataulizwa maswali yes hata katika ile yani naam yani katika kazi ya imam kuna naam yani kuna kusalisha mtu ila maana yake anahitajika kuhifadhi Qur'an au at least ajue juzu 10 na zaidi kwa sababu atasalisha watu yes ingine yani maana yake akuwe na ilmu na yani maana yake sunna ajue hadith إيه. حتى كما at least يعني معناك كتاب يا يعني نعم صالحين نعم رياض الصالحين يعني نعم اي نعم يعني معناك اكون امام يس بسبب غاني بسبب يعني نعم يعني كاتك مسكيتي مره مره تولي زي مسؤول يعني معناك تولي زي مسؤول زي كشيريه اذا كما حاجه صوم ينكون شده اذا جنبه يا كwanza يكون اخلاص يعني معناك احتساب جنبه يا ثانيه يكون انت عم بيقوم بمصوم نا جنبه يا ثالثه متو كما هو معناك اسفيكي نتابيه نزوري يعني امام انتكيو يكون اخلاق مزوري ndakwa mfano mzuri. Yaani maana yake mfano mzuri udhwa kwa watu. Yes. Yaani asikue ni mtu ambaye kwamba anatakabbar, anakuwa na kibri au mathalan mtu ambaye kwamba hana sabr. Unajua mara mingi kazi hii ya da'wa sio rahisi vile sisi wote tunajua. Yaani maana yake haija pangwa yani maana yake na maua. Yeah. La,
yani bali kazi ya da'wa ni kazi nzito inahitaji sabr eh naam yani Kweli. Naam yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia Mtume Muhammad inna sanulqi alayka qawlan thaqila tutakupatia yani naam tutakupatia yani maana yake maneno mazito ndio yes. kwamba inahitaji nini sabr yes. ili kufanya naam yani ile nini yani kusoma inahitaji sabr da'wa yes. inahitaji sabr okay. ile kazi imam pia inahitaji sabr kwa sababu utasumbuliwa sana fikira hata Sheikh mwenyewe yani maana yake kuna khibra wakati ambao yes. kwa mlikuwa katika msikiti yes. so imam inahitaji mtu ambaye kwamba nini yes. yani maana yake mtu ambaye kwamba akona sabr kweli. Kama kweli sabr yako ni kidogo basi inatakiwa kujifundisha na yes. kwa sababu umesema naam yani maana yake ile nini tunajifundisha sabr yani maana yake bitasabur yani maana yake unajifundisha sahihi imma yani naam katika kusoma hizi ayat na ile kuangalia mashaikh wengine yani yes. maana yake unakuwa na nini ile uzito yes. si kitu kidogo tunakimbia kwa sababu mathalan imam mara mingi unakuta watu wanakurushia maneno unajua yes. kuna mambo mingi tu ambayo itakufanya mtu nini kasirika kweli ila nitakiona mtu kama huyu yani maana yake akuwe na sabr ingine ambayo ni muhimu zaidi imam wakati ambaye yani naam yani maana yake anataka kuwa imam katika msikiti aangalie tabakati ya watu aiyo naam katika msikiti kuna watu tofauti sahihi yani naam yani kuna watu ambao kwamba ni wazee yes. maana yake anatakana ili kuwapia heshima sahi. Kuna watoto wadogo na kuna watu ambao kwamba ile nini yani maana yake watu ambao wanafanya kazi zao yes. yani maana yake imam lazima ajue hizi tabakati na kila tabaka yani maana yake apatie heshima yani vile inatakiwa na pia imam asikue tu anasalisha na kutoka yani maana yake kazi yake anasalisha akitoka la lazima kae na hao watu angiliane yani maana yake ingiliane na watu ajue ahwali yao Mkweli. Kwa sababu hii watu ambao kwamba naam yani maana yake anakaa na hao baadhi yao kuna ahwali tofauti idhan labda yani ile kuna baadhi ambao wanahitaji labda nasiha kuna naam yani kuna baadhi wanahitaji ile kujibu katika masuala ya dini baadhi yao wanahitaji usaidizi ni mtu fakir au mtu kana mhitaji unajua yes. baadhi yao ni kadha so imam lazima atingane na watu asijitengi yes. yani ni imam sasa anasalisha akitoka la lazima ingiliane na watu yes. ili maana yake nini yani maana yake ajue ahwal na hii ndio mtume sana anasema almu'min yani maana yake alladhi yukhalit yani maana yake yasbir ala adha khayr min almu'min alladhi la yasbir ala adha yani mu'min ambaye yani maana yake anatengamana na watu yes. na anavumilia ile maudhi yao ni bora kuliko ile mu'minin atengamana na watu yeye anajitenga yes. kwa sababu labda anaona watu wanamudhi yes. idhan huyu imam madama atakuwa imam na ni kazi ambayo kubwa sana masuhulia ingine yes. yani maana yake lazima akuwe na amana very good yani imam lazima akuwe mwaminifu kabisa kwa sababu yeye ni mwaminifu katika sala yani naam yani vile imekuja katika hadithi yani maana yake al-imamu yani mu'taman yani mu'taman yani maana yake imam ni amin yes. katika ile kazi ambayo anafanya sahih. So kitu muhimu kwanza yani maana yake katika sala asitakhalaf asikue na kasal yani mathalan yes. katika salatu al-jamaa asalishe kila siku mtu wa kwanza ni mtu wa kwanza yes. naam kwa sababu watu wanamwangalia idhan yani maana yake ikiwa wewe ni imam na usalishi watu inakuwa ni mtihani kama labda kuna udhuru labda ulikuwa ni mgonjwa au msafiri au kadha haina shida yani maana yake mara moja ni zekana au naibu anaweza kusaidia lakini imam mwenyewe yeye mwenyewe lazima nini apatikane katika nini msikiti yani naam yani kwa sababu kutekeleza sala ingine yani maana yake katika ile yani maana yake nauzi usio naam yani maana yake nauzi usio ndugu ni ile yani kupiana nasiha kwa sababu katika ile tabakati watu watakuwa naye watu kuna hali tofauti sahihi kuna vijana ambao labda kuna hali tofauti yes. kuna vile umesema watoto wadogo yes. na kuna kina mama na kadha so sasa huyu imam lazima kwanza asome watu wake ni watu aina gani yani maana yake wanahitaji nini kitu gani labda ambaye kombe inawasumbua kadha unajua baada ya kujua alafu yani maana yake apiane nasiha kwa watu akuwe ni mtu ambaye kwamba saa zote anatoa guide yes yani na hiyo pia asitoe saa zote yani maana yake asikue asubuhi ni mawaida jioni mawaida kila na watu watachoka sahihi naam yani vile yes. naam yani vile Mtume sallam alikuwa akitoa mawaida yes. lakini anaangalia wakati yani munasi yes. kuna wakati zingine mtu hufai kutoa mawaida au labda unaweza toa lakini kidogo 5 minutes kadha utimi usizidishi kwa sababu watu mara mingi vile nimesema hapa ni robo watu wako busy sahihi wanakitoa mawaida mrefu hawatafaidika sahihi lakini ukitoa labda 10 minutes kila siku au yani maana yake asubuhi na kisha unaruka yani katika wiki siku mbili tatu yes. itakuwa watu wanaweza faidika na pia itakuwa ni mzuri kwao na at least ile kuvumilia kwa sababu wanaona nini ni just 10 minutes na pia watafaidika ila yani maana yake hii ndio baadhi ya vitu ambavyo naweza ambia huyu ndugu katika ile kufanya kazi ya imam aweze yes. kuangalia na ya mission ikimalizia anaweza kwa sababu yeye ni imam atakuwa masuul ya zile vitu ambavyo kwamba ya msikiti mathalan ataangalia nadhafa ya msikiti atakana kuangalia nadhafa ya msikiti imam huyu anatakiwa kwa yani maana yake kuchunga vitu za msikiti yes. na mathalan kama hiyo yani naam katika hiyo sehemu ile kuna ukafi ya msikiti mathalan kuna yes. maduka kuna yeah. makadha na nini anatakiwa kufanya nini yani maana yake kuangalia na kufuatilia yes. na kujua naam yani maana yake na kujua pia at least ahwali ya msikiti yes. asikue tu anasalisha anatoka
ajui labda kuna vitu imefanyika. Kama mimi mathala kwa hii msikiti yangu, mimi alhamdulillah ni imam, lakini mambo mingi kwa juu yangu. Mashallah. Mimi ni kama imam, na mimi ndo nitoa nini committee, mimi ndo kila kitu. Subhanallah. So alhamdulillah najitahidi sana, ili kuwa at least na watu, yes. Na hasa pia ili kufanya mashuhura na wazee. Watu ambao kwamba ni wazee wakubwa. Usiwadharau. Kuna khibra, kuna khibra. Kwamba ni wazee. Yes. Una masala labda niweza kuja unauliza kwamba hii nitafanya namna gani au unaona namna gani. Kabisa. Watakupatia iwaji. Unajua? Lakini ukitembea tu na kichwa yako mimi sasa nimesoma, saa nyingine unaweza tereza. Ukweli. So, na wengi wanakosea hapo. Wanasema wanaona kwa sababu yako na elimu, so ile advice ya wazee, ile mashuhura ya wazee anaona. Sasa mzee mimi namfunzanga tatohara, ataniambia subhanallah. Na hao wazee kuna khibra ya maisha. Kabisa kabisa. Wanajua vile unaweza pata solution kwa kitu ambaye labda wewe wiki nzima inakusumbua kwa kitu. Ukimwambia anakuambia fanya tu hivi na inakuwa solution. Ni kweli, ni kweli. So ni muhimu sana kwa wewe kusema hivyo. Inakuwa ni mzuri wa imam kama kwa mfano ni mtu kijana bado barubaru, ile hamasa, unajua hamasa iko. Hamasa. Mtu anakuja kwa na hamasa, nitafanya. Alafu anasahau. Anasahau kweli. Fadhili ya wazee. Fadhili ya wazee katika mjitama, ile khibra yao ya maisha, ile vitu wameona. Yujuhi yoyote pia nasaidia, kufanya wewe kama imam kukua kamilifu. Kamilifu. Kusabu unajua kuwasikiza na nini, waneza kupatia kitu ambaye hujawahi pata. Kamsa, kamsa. Ujapata kwa university, ujapata kwa shule, ujapata mali yote. Hata kama ni kahala kwa umetoka. Wezi, wezi. Megami yaka salasini. Kamsa. Huyu mzee kuna maneno naweza kuambia yaka kusaidia. Kamsa. Na bado ni mwanafunzi yako haimanishi. Mwona hata. Haimanishi ya kuwa, amekudharau. Ni kweli. Si ni kweli? Ni kweli, ni kweli. Mashallah. Sasa Sheikh, vitabu gani ambaye ungemnasihi huyu dai, ambaye ameanza? Labda kwa mfano tuseme amechukua advice, ameangalia mjitama, akagawanyisha tabakati, akajua wamama wana kukadhaa kwa hii area yangu, wanahitaji mashida zao ni ABCD. Akajua kuna wanafunzi kiwango kadhaa katika msikiti yangu, kuna wazee kadhaa, na kuna wale wa vijana ambao wanaendanga kazi na kurudi na wanaishi area. Sasa yeye anataka kupanga barnamage na kutayarisha timetable ya durus ya kuanza kufunza. Ungemnasihi kitu gani muhimu kuanza naye kufunza? Walai kitu ya kwanza, yani maana yake naweza ambia mtu adai anze naye ni tauhid. Yani maana yake anze tauhid na aqida, kwa sababu ndio Mtume sallam wakati maana yake alituma naam, yani maana yake Muadh naam katika yema alimwambia nini, innaka tati au naam, yani innaka tati au naam, yani maana yake innaka tati, yani qoma ahli kitab, yani falyakun awwala ma tad'u ilayhim shahadatu an la ilaha illa Allah. Idan kitu ya kwanza ni kuita watu yani katika tauhid. Na tauhid yani maana yake ni ile kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa sababu tukimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamuogopa. Sahihi. Na tukimuogopa tutamwabudu vile inatakiwa. Ile kitu muhimu ni kufahamisha huyu mtu yani maana yake Mwenyezi Mungu ni nani. Sahihi. Na tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina zake na sifa zake. Sahihi. Mathalan, mtu akijua Mwenyezi Mungu ni Ar-Raqib, yani maana yake anamtizama wakati yote, la yakhfa alayhi khafiya, basi itamzuia yeye kufanya maasi. Ina kufanya maasi. Ila walidali kinatakiwa kwanza kujenga yani maana yake tauhid na ile yaqeen hiyo mtu. Kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Makka aliweza kufanya da'wa ya tauhid yani kwa muda wa miaka 13. Sahihi. Yote alikuwa anafanya naam ya tarkhis ya aqida, yani maana yake ile naam ya tarsikh ya aqida, ile kukitisha aqida na iman. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada dalika itakuja sasa jukumu kama sala, itakuja somo na kadha. Sasa huyu mtu tayari kama ako na imani, yani maana yake ni rahisi kwake kutekeleza sala, yani maana yake ni rahisi kwake kutoa zaka, rahisi kwake ile kujuzia na mabaya, kwa sababu ako na imani. Sahihi. Idan kitu muhimu yani maana yake dai anaanza naye ni tauhid. Na alhamdulillah vitabu za tauhid ziko mingi. Yani mtu anaweza anza na qawaid arba. Na mtu anaweza anza na labda yani maana yake usulu thalatha. Na vitabu zingine ambavyo kwamba ni mabadi kama fadhlul islam. Yes. Sawa, hizi vitabu zote yani maana yake inasaidia. Na kama imam lazima kuwe na barnamage ya kufundisha hawa watu hatua baada ya hatua mpaka wafahamu. Na asikuwe na haraka kumaliza kitabu. Unajua mara mingi watu wanataka kurekodi tu na kumaliza, la. Yes. Ya kuwa kwamba hata kama atachukua kitabu moja yani miezi kadhaa au kadhaa, lakini almuhimu watu wamefahamu na wamepata aqida sahihi. Kwa sababu kama aqida yao itakuwa sawa, hata ibada yao itakuwa sawa. Lakini kama aqida haijakuwa sawa, hata hiyo sala itakubaliwa. Mathalan, mtu anasali ni mushrik. Unajua kuna baadhi ya vitu ambaye labda kuna hirizi au labda mtu anaenda kuganga au mtu labda ana naam, yani maana yake anakuwa na tatajur na tashaum, ile kusema kwamba nuks yes. Kwamba mathalan mara mingi watu wanakuja Sheikh Ibu biashara yangu kuna nuksi mingia au kuna kitu fulani, hebu nisomee kisomo. Yani kuna mtu ashakuja kwangu anambia Sheikh, nataka nisome yani kisomo khas. Yani kuna kitu imepotea. Sawa. Nataka kupata. Eh, maana yake nataka kupata. Sasa mimi nikamwambia hiyo ni ghaibu, mimi najua namna gani.
Nambia hapana, kuna watu ambayo, au yani kuna mashaykh ambayo kisoma inapatika, minikambi siyo katika hawa, au labda ni waganga siyo mashaykh. Au si mashaykh ukweli. Kitu mwimi minikambi nini, kitu kama imepotia, yani kwanza fanya njia yote, tafuta na hili njia amenekani zikana. Alafu kisha baadaye kipatikana, sawa, ipopatikana alhamdulillah wachana, ingine utapata. Lakini usiseme kwamba lazima nitapata, ni fulani ndio ameleta, sasa mimi nisome kisomo ya kuleta hizo vitu. Hiyo ndio nini? Sasa yani maana yake ndio nakwambia kwamba watu wengi mara mingi yani wanasema natekeleza ibada lakini tauhid yao haiko sawa. Walidhalika tauhid tauhid inshallah. Hiyo kitu umesema Sheikh nzuri sana kwa maana watu wengi wako na hii fikra ya kuwa kuna hawa watu wanasomea watu vitu fulani. Ndio. Na wanajita maimamu. Ndiyo. Hawa watu. Ndiyo. Wanakwambia kuja nita kusomea kisomo fulani. Ndiyo. Kuna kitu kama hiyo kwa dini ya Kiislamu kwanza? Hakuna kitu kama hiyo. Ndiyo hakuna kabisa. Hakuna. Kwa sababu dini yetu iko wazi. Yes. Na Mtume sallam ni kila kitu ametueleza. Sahih. Na hata ruqya ambayo kwamba ni mashrua tumeelezwa. Very good. Kama suratul Fatiha. Yani maana yake na muawidhatin. Yes. Na yani maana yake kama ayatul kursi na zinginezo. Yes. Maana yake ama na rasulu. Na muislamu. Yani maana yake aula zaidi yeye mwenye kujisomea. Yani kama mathalan akona shida yeye mwenyewe ajisomee. Yes. Kwa sababu yeye ndo anajua shida ya nafsi yake. Huyo mtu ambaye anamsomea hana habari yake. Hata kama ni mgonjwa hawezi feel ile pain. Sahihi. Sawa. So kitu kwanza mimi nausia watu wasifungue hiyo mlango wa kutembea kwa maruqya na kutembea kwa hii watu kwa sababu wataingia katika nini dhambi. Sahihi. Hapana, kuna wale wa ruqya ambao wanasoma Qur'an. Hiyo haina shida. Lakini sasa kuna hawa wanakwambia niko na kisomo fulani. Niko na kisomo fulani. Inaitwa Badiri, sijui Badiri. Al-Badri. Hii kwanza hii ni kitu iko Sheikh kwa dini ama hakuna kitu? Wallahi hii kitu ni kitu ambaye kwamba hamna wala yaani manake ni kitu ambaye kwamba hakuna katika dini na ni kitu ambaye uzushi. Mathalan kama mtu anakuambia ni manake nitakusomea Al-Badiri usiponifanyia kitu fulani. Na hii haifai kwa sababu na ukimuuliza yaani manake maana Al-Badiri anakuambia ni katika ile watu ambao walishiriki katika Badr na kadha. Yes. Sawa. Yes. Idan hiyo ni makosa kwa sababu kwanza sisi tunajua yaani manake yani manake manufaa na madhara natoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sahih. Hakuna mtu anaweza kulitia manufaa wala madhara. Idhan yani Muislamu atakuwa na aqida kama hiyo ya kwamba yani chochote ambayo kwa Mwenyezi Mungu yani manake ameniandikia nitapata. Chochote ambayo Mwenyezi Mungu hajanipa sitapata. Akiwa na yakin kwanza hata kuwa na vitisho na hata kuwa na wasiwasi. Lakini kama kidogo wewe manake hali yako iko hivyo na yani manake umepatikana watu kama hawa ni aula zaidi kujipusha. Kwa sababu asana ni watu kama watakupeleka katika njia ambayo kwamba si ya haki. Sahi. Na yani manako watakupotiza na misho watakuingiza katika shirki. Kwa sababu ikiwa mtu anadai ghaibi, hiyo ni katika ile yani kihana au kahana. Mtu anadai vitu ambayo kwamba hakuna. Sahi. Iko tofauti gani sasa mtu ambaye ni Muislamu na anajiita sheikh na anakuwa na vitu ambaye yani manake haina msingi. Mathala anasema chinja kuku nyeusi ndio hiyo sasa yani manake anakuambia mimi nitakurudishia ile kitu imepotea. Au suji na hapo manake nitakinga biashara yako au na Suleimani Dr. Abdalla hawa watu kweli ni Waislamu Sheikh? Hawa si Waislamu. Hawa ambao labda unaokuta hizi mastika na nini? Yes. Hizi ni majina mustaara. Hizi ni majina tu zimechukuliwa. Lakini tu, asili yao hata hawajui Mungu. Kabisa. Sasa kwa sababu ile ya kuvuta watu wameandika hizo majina ya Kiislamu utakuta zingine Dr. Suleimani, Dr. Suja Abdalla. Majina zao nzuri nzuri na wote ni madaktari. Na kitu ajabu yani vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hawa watu yani maana yake hawa wenyewe hawezi kujisaidia kwa sababu utakuta hawa wenyewe ile maisha yao iko chini. Yeye anakuambia mimi nitakupatia mali na yeye mwenyewe hana mali, anatafuta, ana advertise, anakaa katika simu ambayo kwamba ni nyumba ya mabati. Nyumba ya mabati, hata si mabati, nyasi imetengenezwa na magunia na nini na chini ya miti. Sawa. Lakini kwa sababu yote ile dhaifu iman na ile aqida kwa kidogo ndio inapelekea mtu kama huyo. Lakini Muislamu yani maana yake ambaye anajua Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala hawezi enda kwa kitu kama hicho. Ila yani maana yake kwanza ili Waislamu wasijifungulie mlango kama hawa ambao kwamba ni batil wasome aqida yao vizuri. Very good. Naam. Ndio hiyo muhimu yani watu wajue ya kwa kitu ya kwanza ni aqida. Kwa maana aqida ukishajua utajua Mwenyezi Mungu anasema qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana. Yes, ni Mwenyezi Mungu kitu yote mkitendekea umechukua na homa ni Mwenyezi Mungu alikadiria. Unasubiri na unaridhia. Umekuwa mgonjwa, tumbo inakuuma, ni hivyo shaka hiyo. Alafu nyingine ilikuwa nataka kuongeza katika hii masuala ya watu wanasema ain hasad kila kitu. Kama ni Sheikh moja kuna yani maana kuna mtu alimuuliza maswali akasema wewe yani maana yake sio ain hasad yani maana unahitaji toba. Wewe mwenye mathalan msali sala tano yani muharramatu kwa number 1. Yes. Unafanya kila kitu visanga. Yes. Kisha baadani kama mambo yako sipoenda mzuri unasema Sheikh ni ain hasad. Unasema sio ain hasad, wewe unahitaji toba. Kweli. Idhan watu lazima watafautishe baina ya vitu ambavyo kwamba maana yake inaletwa na ain hasad na vitu ambavyo kwamba maana yake inakuwa ni katika maasi na dhunub. Kwa sababu sisi tukifanya madhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atondoa nini baraka na riziki itapunguka. Yes. Na mkupiti. Sasa watu wengi wajui hiyo. Mtu tu anafanya mambo yake kwa njia ambayo kwamba haifai kisha baadaye kisipokuwa anasema ni fulani amenengelea na jicho mbaya. Unajua?
pia yani maana yake unajifungulia wasiwasi. Sahihi. Kila kitu kidogo tu ni aini. Kila kitu kidogo hata hiyo si mzuri. Sasa unakuwa shetani naye anafaidika. Anateka advantage. Yeye anateka advantage. Anakuambia ni kweli ni aini na ni fulani amekuangalia. Na kumbe fulani hata hana habari yako. Analeta shetani baina yako. Yeye analeta shetani. So muhimu yani kitu muhimu natakiwa Muislamu kitu inama ni kitu ya kwanza kile kitu aelekeze kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Yaani maana yake kwa itimadi yake ni tawakkul ni ala Allah. Sahihi. Sawa. Yaani kisha baadaye kaleta sababu. Lakini isikue tu amejifungulia sasa sababu ya waswasi. Na khanas ndio leo unakuta alhamdulillah leo watu wanafanya visanga na hizi mambo ya sema alhamdulillah ya kusomea imekuwa mingi kwa sababu gani? Kwa sababu watu ndio wamekuwa hivyo. Kila mtu analia hivi tuko. Kwa sababu hii watu yani maana yake wamewacha nini? Wamewacha vile tumesema urad na pia wamekuwa mbali na dini. Hawana habari na dini yao. Na hawataka kusoma pia. Maajabu ni hiyo. Yaani kwamba hata ukiwafundisha mathalan kwa msikiti utakuta kuna makosa ya sala. Unaona kuna watu hakuna ila ikhlas. Sasa unaanza sema alhamdulillah tusome kitabu sana. Hakuna mtaka subhanallah. So hiyo kuna mtaani nafikiri hiyo sote tunajua, lakini wewe muhimu unafundisha una tahtasib. So inshallah kitu muhimu inshallah ya sisi waislamu alhamdulillah sisi tunajua Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na tunajua alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahim. Unajua kuliko yani maana yake nafsi yetu. Yes. So tu, yani tuelekee kwa Mwenyezi Mungu. Ai shi ambaye kwamba inakuja yani omba Mwenyezi Mungu dua. Unajua na dua ambayo kwamba ni sababu ya kunini ya kukataza tu sadaqat. So ahyana watu wengi watu sadaqa. Wamekuwa wagumu ndio ina hii balaa yote inakuja visanga ukweli. Mathalan mtu anapata alikuwa na biashara imechomeka au kadha, labda ukimuuliza Sheikh lini misho ilitoa sadaqa, hamna hata wacha kwa nje hata kwa family. Subhanallah, ilikuwa ni mtihani. Sasa walidai kama mizimu analeta iqab usiku mmoja vitu inachomeka na baki zero. Wallahi kuna watu kama hivi tumeona. Hiyo story nilipata jamaa fulani anaambia saidia mtu ilikuwa ni ya family alikataa, lakini usiku mmoja duka ikabaki zero na hiyo pia kila kitu ikachomeka alibaki na suruali peke yake. So baada ya sana tafuta msaada kwa family. Sasa watu wakaambia huu ulikuwa wakati ulikuwa nao uje tusaidie. So unaona leo umeturudia jana. So inshallah watu pia inshallah waangalie mambo kama hivi. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. So tumefaidika ya kuwa yule dai ambaye kwa mfano ndo anaanza na anapanga taratibu. Ndio. Jambo muhimu kwanza na tuhidi na kufunza watu ni aqida. Kwa maana aqida ikithibiti kila kitu itakuwa rahisi, lakini pindi aqida iko na mushkila mambo mengine yote pia itakuwa na mushkila. Na hii ni jambo ambalo tungependa kila da'i ajue. Ndiyo. Na kila da'i ambaye anaenda kufanya da'wa ama anataka kuanza da'wa apee kipaumbele aqida, kwa maana Mtume SAW mwenyewe na all mitume wote walikuja na ubudullah maana kumi ilahi ghairu, abuduni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Wote walibaathana fi kulli ummati rasul ali abudullah mushtari mutawut. Yani Mwenyezi Mungu alituma mitume kwa kila umma waambie nini? Abuduni Mwenyezi Mungu na mkae mbali na tagut. Tagut ambaye ni shetani na shirki yake. So jazakallahu khair Sheikh, tunafurahia na tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah ajalie hii fawaida ambazo umetupatia na zile vitu ambavyo watu watafaidika nazo ikiwa katika mizani hasanati kwa inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Mimi na inshallah naurudishia shukrani yani maana yake kwa ile yani maana yake ukarimu na ile kunikaribisha katika studio yenu inshallah. Na yani maana yake naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii kazi ambayo maana yake mnafanya iweke katika mizani hasanati siku ya kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. So, asanteni sana.